Ndugu zangu wana michezo, mimi niendelee kuwaomba tuendelee kuwa mabalozi wazuri, tujitahidi kuhamasisha wananchi kuwa walinzi wa maji. Tukiwa mabalozi wazuri wa kuhamasisha wananchi, tutapunguza wimbi la wizi wa maji. Tunaporuhusu maji yakaibiwa ovyo mitaani, tunaleta hasara kwenye mashirika yetu. RUWASA watapata hasara na SHUWASA pia tutapata hasara. Niendelee kuwaomba tuendelee kuwahamasisha wananchi waendelee kuwa walinzi, lakini tuendelee kushirikiana nao ili waendelee kutusaidia kulinda vyanzo vyetu vya maji visihujumiwe. Nitaka tu niwakumbushe, pamoja na kwamba tuko hapa kwa ajili ya michezo ambayo inaratibiwa na ATOAS kwa maana ya Umoja wa Mamlaka za Maji Safi na Usafi wa Mazingira nchini, lakini nitaka niwakumbushe tuliopo hapa ni watumishi wa umma, na tusisahau hata kama tunacheza, tusisahau kwamba sisi ni watumishi wa umma. Nataka pia niwakumbushe kwamba michezo ni furaha, michezo ni upendo. Ni kweli mwisho wa siku wote tutataka tufanye vizuri, tutataka twende mbele zaidi mpaka tukacheze fainali ile ya kitaifa, naweza kusema hivyo. Lakini hiyo haimaanishi kwamba hapa mwanzoni tu tuanze kufanyiana vitendo ambavyo sivyo vizuri, tuumizane, tutoane macho, tungatane masikio. Hapana, kwa sababu mwisho wa siku michezo itakapoisha tutakuja tuendelee na upotevu wa maji ni tatizo la kitaifa. Upotevu wa maji sasa hivi ukiangalia katika ripoti ya EWURA ulikuwa unasema ni asilimia zaidi ya 40. Imepanda kutoka mwaka jana. Lakini ukija kuangalia katika ripoti ya CAG vile vile ulisisitiza kwamba upotevu wa maji umekuwa ni mkubwa na tunapoteza mapato mengi sana. Lakini vile vile kuna kuaga na uhaba wa maji ambao unatokana na uharibifu wa vyanzo vya maji. Sasa ule uharibifu wa vyanzo vya maji mara nyingi unafanywa na binadamu. Na upotevu wa maji vile vile unachangiwa na jamii yenyewe. Sasa maelekezo ya Waziri wa Maji Juma Aweso aliagiza tuanze kampeni ya kushirikisha jamii katika kupambana na masuala haya. Alisema kwamba sisi kama mamlaka za maji peke yetu hatuwezi kabisa tukaweza kudhibiti bila kuishirikisha jamii. Kwa akasema nendeni mkashirikishe jamii, na yeye anapendaga kusema kwamba jamii ipo tu, ukiishirikisha utafanikiwa, usipoishirikisha utakwama. Na tukaambiwa kwamba sasa kwa sababu masuala ya upotevu wa maji na vyanzo vya maji vinahusiana na jamii, tukashirikisha jamii kuielimisha, kuifanya iwe sehemu ya kulinda vyanzo vya maji, lakini vile vile na kupunguza upotevu wa maji, kama vile kupunguza wizi wa maji. Maana research zinaonyesha kwamba wizi wa maji unachangia asilimia 40 ya upotevu wa maji. Na watumishi tunapokutana nao tunajenga kitu kimoja, hasa kwenye swala la watu wanapoiba maji. Maana kuna kabila na changamoto la watu wanaiba maji mitaani, lakini tunapokuwa na watu wanaotoka nje ya idara wanatusaidia, hata watu matukio yanapotokea wanakuwa wanatuambia. Michezo kwanza inatujenga kiakili. Pili, michezo inadumisha pia tunatafuta marafiki wa pande zote mbili, hayo mikoa ya jirani na sisi, pia kujuana zaidi. Okay. Kuhusu michezo, kushiriki Maji Cup imetujenga pamoja kiafya kwanza, pia kufahamiana, lakini pia imelenga kwenye kauli mbiu ya maji ambayo tunadili na kutunza vyanzo vya maji pamoja na kupunguza upotevu wa maji.